tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Leo hii kila mmoja anatambua kwamba Diamond Platinumz ni moja ya watu ambao wameishi vizuri zaidi na watu, lakini ukiachana na hivyo amekuwa na mchango mkubwa zaidi katika jamii. Lakini moja ya siri ambayo ameifanya Diamond Platinumz siku za hivi karibuni ni kutokana na ile story ambayo inazungumzia kwamba alikwishafunguka na kusema kwamba mwaka huu atafariki, na jambo ambalo inasemekana kwamba lilimliza kila mmoja ambapo alisikia. Sasa baada ya watu kusikia kwamba Diamond Platinumz ametoa kauli kama hiyo, ndipo ambapo utata ulikuja. Je, ina maana kwamba Simba alikuwa akimaanisha nini, au nini alikuwa amelenga kukusudia kuwaeleza watu, au alikuwa akiwaeleza wale tegemezi wake kwamba sasa umefika wakati muafaka wa nyinyi kuweza kujitegemea? Lakini siwezi kufikiri mbali kiasi hicho. Ninachokijua mimi ni kwamba Diamond Platinumz amejaribu kufikiri mbali kwamba kuna watu wengi zaidi wanamtegemea yeye, lakini pia vile vile kuna watu ambao wamekuwa wakifuata nyayo zake. Hivyo basi ni lazima aweze kuacha mustakabali wa maisha yake vizuri, lakini pia vile vile msije mkasema kwamba siku moja hakuwahi kusema. Na mara kadhaa tumekuwa tukisikia taarifa au stories za watu ambao walijitabilia kifo kabla ya kufariki, lakini mwisho wa siku na kweli ilikuwa hivyo. Mambo wakati mwingine Mungu anakuonesha mbele yako kitatokea nini. Jambo hilo huenda ikawa pia Diamond Platinumz ameoneshwa. Lakini ukiachana na hayo yote, inasemekana kwamba Diamond Platinumz huenda akawa amejihusisha na masuala mazima ya Freemason, ambao wakati mwingi wamekuwa wakichukua maisha ya watu kama sadaka. Sasa kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikisha kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Ebana, Diamond Platinumz ameweza kuwaasa watu kutokana na jambo hili, kwa sababu anatambua yeye kama ni celebrity mkubwa zaidi. Lakini ukiachana na hivyo, Diamond Platinumz leo hii anatambulika ulimwenguni kote. Anatambua siku akitoweka duniani watu watamlilia, watu wengi watakuwa na majonzi, watu wengi watakumbuka fadhili ambazo alizitenda. Hivyo basi itakuwa ni ngumu sana kwa mtu kuweza kujizuia kulia, lakini ukizingatia kwamba familia yake ana watoto leo hii Diamond Platinumz, je, watoto wake watajisikiaje? Na leo hii watoto wanamwona baba, na itakuwaje akitoweka watoto wake watasema kwamba baba hatunaye tena? Moja kwa moja Platinumz ameweza kutoa kauli ambayo ni tata kidogo, lakini wengi wakisema kwamba huyu mbona kama kuna viashiria vya Freemason kabisa hapa. Hakuna namna yoyote ile ambayo Diamond Platinumz kutokana na kauli yake anaweza akaescape watu wasiweze kufikiri kwamba yeye pia ameingia katika nguvu za Illuminati. Tunatambua kabisa kwamba masuala mazima ya nguvu za giza wakati mwingi wamekuwa wakihitaji sadaka, lakini ukishindwa kufanya hivyo, basi kuna wakati unafika hata wewe pia unaweza ukahusika katika masuala mazima ya sadaka. Sasa leo hii naweza nikakukumbusha moja ya vitu ambavyo aliwahi kuvifanya haya marehemu Steven Charles Kanumba. Aliwahi kujitabiria kifo chake na hata kuimba ile nyimbo ambayo kiukweli ilileta simanzi kubwa zaidi, na hata siku ya msiba wake ilitumika sana. Wengi waliamini kabisa kwamba Steven Charles Kanumba alikuwa akitambua ni wapi ataelekea, na ndio maana alitabiri hivyo. Sasa jambo hili pia amelifanya Platinumz. Platinumz kauli yake ilisema hivi: natambua mwaka huu nitafariki, lakini pia vile vile nikifa, basi nawaomba msilie, kwa sababu hata iwaje lazima siku itafika mimi sitokuwepo tena duniani, uwepo wangu hautokuwepo tena. Itabaki kuwa historia, na kila mmoja atazungumzia vile ambavyo alinitambua au vile ambavyo ananifahamu. Kuna watu ambao watanizungumzia mabaya, lakini pia vile vile kuna watu wananizungumzia mabaya hata hivi sasa, lakini natambua fika kabisa kwamba mwisho wa siku kila mmoja atamua yeye anizungumzie kwa lipi, kwa zuri au baya. Lakini yeye tayari anakuwa amekwisha pray part yake kubwa zaidi, ambapo leo hii tunatambua Platinumz amekuwa ni moja ya watu wa msingi zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Amekuwa akipray part kubwa kuweza kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo, lakini pia vile vile amekuwa ni moja ya role model ambao wanafanya poa zaidi. Vijana wengi zaidi wamekuwa akibi inspired na Diamond Platinumz hata katika harakati zake za kazi. Siku moja mchambuzi mmoja aliwahi kusema, endapo utachagua mtu sahihi wa kuweza kumfuata,
kwa maana ya mtu aliyekuzidi kimafanikio na wewe ukawa ni moja ya watu ambao utafatilia nyendo zake, basi amini kabisa kwamba utafanikiwa. Na aliishia kwa kusema kwamba angewaasa vijana wengi zaidi waweze kufata mienendo ya Diamond Platinum, kwa maana Simba ni moja ya mifano hai kabisa ambayo inaishi. Ametoka katika familia duni, ametoka katika familia ambayo haikuwa na kitu chochote kile, lakini mwisho wa siku leo hii Diamond Platinumz ni moja ya watu ambao wanamiliki mkwanja mrefu zaidi. Lakini watu huwezi kuzuia kuwazuia wasiongee, kwa sababu wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba Diamond Platinumz anajihusisha na nguvu za giza. Jambo hili aliwahi kukutana nalo siku za nyuma, naweza nikasema pia kipindi ambapo Diamond Platinumz alikuwa bado hajapata watoto. Jambo hili pia liliendelea kumsumbua na hata wengi zaidi kudai kwamba Diamond Platinumz huenda nguvu zake za uwezo wa kuweza kupata watoto alikuwa tayari amekwisha zitorea sadaka, kwa maana ya kwenye masuala mazima ya Illuminant ambako wanaamini ni nguvu za giza. Sasa alikuja kwa crash watu baada ya kuanza kupata watoto, na ndipo ambapo watu walijaribu kufunga vinywa vyao na hata kusema kwamba jambo hili inaonekana kabisa kwamba Platinumz si sahihi, tumekuwa tukimuonea. Kwa hivyo naweza nikasema mambo yamekuwa yakibadilika. Siku zote maisha ni makatiri, wakati mwingine maisha yanakuofa kitu ambacho hukuwa umetarajia kuweza kukipata. Hii hali pia inaweza ikawa sambamba kabisa na sanjari kwa mtu mzima Diamond Platinumz, kwa sababu na yeye amekuwa ni moja watu ambao wanakumbana na kashfa kama hizi mara kadhaa, lakini mwisho wa siku naweza nikasema mipango ya Mwenyezi Mungu ina nguvu sana. Hivyo basi Platinumz amekuwa akikutana na kashkash kama hizo. Je, hata katika hili ambalo ameliweza kulizungumza yeye mwenyewe kwa kinywa chake, bado watu watashindwa kuamini kwamba yeye anajihusisha na nguvu za giza? Hapana, kila mmoja lazima atafikiria hivyo. Lakini pia vile vile wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi ambayo majibu yake yamekuwa ni kiza kinene. Wakati mwingine wamekuwa kimuhusisha na hata kusema kwamba pia moja ya masharti ambayo amepewa ni kuto kudumu na mwanamke mmoja, na ndio maana leo hii unaweza kuona Diamond Platinumz amekuwa akibadilisha wanawake tofauti tofauti, na pia vile vile tumekuwa tukiona haturi katika mahusiano yake. Hayo yote ni masuala ambayo yanazungumzwa, lakini ukija kufuatilia chanzo kikubwa cha habari kama hizi, naweza nikasema utaishiwa kutokwa na machozi, kwa sababu siku zote story kama hizi zimekuwa zikiwaliza watu wengi zaidi, lakini wengi wakiamini kabisa kwamba kwenye swala mazima ya Illuminant kumekuwa na pesa nyingi, lakini pia vile vile kumekuwa na mafanikio makubwa. Vijana wengi ambao wanashindwa kujishughulisha wanakuwa wanaamua kuchukua maamuzi magumu ya kuingia katika masuala mazima ya nguvu za giza na kuweza kutumikia vifungo ambavyo hata wakati mwingine si vizuri kwa mwanadamu kuweza kuvitumikia. Kwa hivyo jambo hilo naweza nikasema moja kwa moja limekuwa likiendelea kuleta mzozo mkubwa zaidi katika jamii, na wengi wakidai kwamba mafanikio ya Diamond Platinumz si mafanikio halali. Wengi wanadai kwamba na kusema kwa sababu miaka ya nyuma Diamond Platinumz alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Imekuwaje leo hii Platinumz amebadilika ghafla, na naweza nikasema ameweza kumaintain takriban kwa miaka 10 umaarufu wake, lakini pia vile vile umaarufu usiokuwa na mbwembwe nyingi. Lakini pia vile vile kuna watu tumekuwa tukiendelea kuona wanapata umaarufu, lakini mwisho wa siku mafanikio yanakuwa duni. Lakini kwa Platinumz yeye mafanikio yake yanaendana na umaarufu wake, lakini pia vile vile jina lake kubwa ulimwenguni kote. Leo hii wanaimba mziki wa Bongo Flava kutokana na jitihada na juhudi ambazo amezifanya Diamond Platinumz. Wakati mwingine wamekuwa wakimhusisha hata kusema kwamba huko ambako amekuwa akienda kufanya collaboration na wasanii wa nje ambao wanaaminika kwamba ni wataalamu zaidi kwenye masuala mazima ya nguvu za giza, wamekuwa wakimhusisha hata kusema kwamba na yeye pia anahusika. Lakini kauli ambayo ameitoa ndicho kifungo pekee ambacho kinaendelea kumweka Platinumz, wengi wakiamini kwamba ni kweli Diamond Platinumz anajihusisha na nguvu za Illumination. Na hivyo basi majibu yake, kila ukitafakari, kila ukijiuliza, majibu yatakuja kwamba rahasha, Diamond Platinumz ni Freemason. Sasa nini ukweli wa jambo hili? Naweza nikasema hata Diamond Platinumz mwenyewe atoke na kukanusha tena kwa mara nyingine, watu watashindwa kumuelewa. Wataishia kusema kwamba unajikosha, lakini mambo kama hayo wao wataamini kabisa kwamba Platinumz ni Illuminant
celebrity na illuminant ambaye amekomaa, kwa sababu wanaamini katika celebrities wengi zaidi wamekuwa wakiingia katika nguvu za giza na wao pasipo kujijua, lakini mwisho wa siku wengi wamekuwa wakiingia kutokana na kutokujishughulisha, lakini wakiamini kukaa katika mafanikio ya haraka zaidi, lakini pia vile vile wakitamani mafanikio ya watu ambao wamewatangulia pasipo kujua nini siri ya mafanikio. Kiukweli jambo hilo limekuwa likiwachanganya mashabiki zake wengi zaidi, na wengi wakijaribu kutafuta ukweli wa jambo hilo. Mwisho wa siku naweza nikasema Diamond Platnumz atabaki yeye kujua ukweli wa jambo hilo, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuja kesho na kusema kwamba Diamond Platnumz si Freemason. Hakuna mtu ambaye atamuelewa na hakuna ambaye atasema hivyo, lakini ukweli harisi anaujua yeye. Hata aje leo hii na kufunguka na kusema kwamba mimi si Freemason, bado kauli ambayo ameweza kujitabilia kifo, amesema mwaka huu hautoisha, hato kuwepo tena ulimwenguni. Kwa hivyo kauli hiyo inaendelea kubaki vinywani mwa watu, na watu wengi wanaendelea kujiuliza ni nini hasa Platnumz amekiona katika maisha yake, au yale yale ambayo yalimtokea marehemu Steven Chazi Kanumba yanakwenda kumtokea nguri wa Bongo Flava. Wote tunatambua moja ya manguri ambao walifanya vyema zaidi katika tasnia ya Bongo Movie, hutoacha kumtaja marehemu Kanumba, ambaye leo hii kila mmoja anamkumbuka, kila mmoja anamlilia, au pia tutaingiwa katika majonzi katika kumlilia tena kwa mara nyingine nguri wa Bongo Flava, Mr. Diamond Platnumz. Kiukweli ni msamiati, na kiukweli pia vile vile naweza nikasema ni kitu ambacho majibu yake utakaa utajiuliza, lakini huto yapata. Sasa wewe mdau wetu mkubwa kabisa, lakini pia vile vile naamini kwamba katika wasanii wa hapa nchini Tanzania, mtu mwenye mashabiki wengi zaidi hutoacha kumtaja Diamond Platnumz, na hivyo basi wengi wanakuwa wanaumia pale ambapo wanapata taarifa kama hizi. Ukweli utabaki pale pale, na yeye ameomba siku akitoweka duniani haiwe kwa mema aliyokutendea au kwa baya alilokutendea, basi anaomba usilie. Kwa nini Diamond Platnumz anakataza watu wasilie siku ya msiba wake au siku akitoweka duniani? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.